شوقك ونوقي وفور حيك إلينا وموتك وملا أكيرك يا مولا كريم نعم هو كريم فرحا إلى تمام نبيبوني wabarakatuh. Asofa, asofa, asofa. Kauli mbiu yetu tumeumbwa tupendane. Na hivi ndivyo tunavyodhihirisha mapenzi baina yetu. Leo hii tumefika maeneo ya Matemwe katika kijiji kinachoitwa kijiji cha Kijagi. Ni maarufu ndani ya Matemwe hii. Wakazi wake ni wenye shida na mitihani ya kimaisha. Baada ya kuliona hili na kuligundua, tukasema haiwezekani, ni lazima tuende tukawafariji ndugu zetu. Alhamdulillah, na tunashukuru wale wote waliotoa sadaka yao ya nguo, na leo hii tumezigawa kwa utaratibu ulio mzuri. Wallahi wamefurahi, wamecheka, na kila mmoja kaondoka akiwa na tabasamu usoni. Haya ni mapenzi tunayoyaonyesha. Tunakuomba mtazamaji, njoo uungane nasi jumuiya ya As-Safa ili tueneze mapenzi kwa wenzetu, ili tuengeze nguvu na kuwasaidia wasiojiweza, masikini, wajane, mayatima na kila asiojiweza tumsaidie. Mtazamaji, hakika hii ni kheri, tunakuita katika kheri, njoo tushirikiane pamoja katika hili. Alhamdulillah, tunashukuru sadaka hii. Mwenyezi Mungu atujalie kheri, walioleta Mungu ajalie salama, na sisi tuliopokea Mungu atujalie salama. Mtazamaji, kupitia video hii basi upate funzo. Tusifanye israfu katika mavazi. Ukiona una nguo huzihitaji tena, tutafute kupitia nambari zetu, tutazifikisha katika sehemu husika. Tusifanye israfu. Sasa hebu tuwasikilize wenyewe As-Safa wanasemaje katika ujio wa kijiji hiki. Alhamdulillah, tumekuja kuwaletea Waislamu wenzetu zawadi, kwani tunaambiwa pia nini zawadi ili mpendane. Tumekuja hapa ili kupata radhi za Allah. Tumetoa sadaka hii ili kuzidisha mapenzi baina yetu na Waislamu, kwani Waislamu tumeambiwa tupendane na Waislamu wote ni ndugu. Tuzidi kupendana, na tumeona hali zao kwa kweli ni ngumu na wanahitaji.